Waziri wa masuala ya ndani Joseph Nkaissery ametoa onyo kwa wakazi wa Gambela, eneo ambalo liko katika mpaka wa Meru na Isiolo, wasajili bunduki walizo nazo, la sivyo wafungwe gerezani miaka 10. Waziri Nkaissery ametoa makataa ya hadi Jumanne kwa walio na silaha hizo kuwajibika kabla ya maafisa wa usalama kuchukua hatua. Haya najiri huku ikiripotiwa kwamba watu 10 wameuawa kufuatia uhasama wa jamii katika mpaka wa kaunti za Meru na Isiolo uliosababisha ghasia kwa muda wa wiki mbili sasa. Kama kuna shida hapa Gambela, huwa tunaambiwa mpaka ile bunduki yuko hapa. Ndikuwa limetoa amri yuko North East. Na hiyo sheria tumetoa. If you are holding an illegal gun, you have not registered that illegal gun, by Monday, Tuesday, if you are found with that gun, you are going to go in 10 years. Hakuna kucheza. Yaani footprints and number imefika, your location inakuwa responsible.